Sio ya Kalonzo, because you cannot test the people beyond what they can bear. Sasa Kenya imefika mahali tunateswa mpaka mahali ambapo IEBC ni kama wamekuwa complicit, wanataka fujo Kenya. Uhuru na Ruto wakuja, baadaye wakaona aibu waliposikia Raila ako IEBC, wakamtuma Ruto. Kwani Ruto ni presidential candidate anagombana na Raila? Huyo Ruto ni business partner wa Chibu, wa mtu anaitwa Chiloba. Tunaelewana hapo? Kwa hivyo lazima tuanze kuelezana wazi wazi.